mambo ya siasa sahihi, tuachane na ile mingi ya kuchoma inchi. Ama namna gani? Tuachane na mambo mingi ya kuchemsha nini? Inchi. Lakini kile ningetaka kusema ni ya kwamba this country belongs to all of us. This country is so important. And as leaders, we have the greatest responsibility to bring the temperatures down. It is not necessary. It is not worth anything to continue bickering, making a lot of noise, fighting one another when we have an opportunity to serve the country. So let's concentrate na ile mtu kazi alipewa naye. Na tujua ya kwamba nguvu inapeana na mwananchi. Nguvu inapeana na nani? If kama nguvu ingekuwa inapeana na wabunge wachache, we would have changed our electoral system ili tuwe rais anachaguliwa kwa ofisi ama kwa boardroom ama naibu yake ama mwingine. But as long as tulipiga kura, wacha tufuatilie Kenya, sababu tuko na katiba, tuheshimu maofisi yale yametengwa na katiba, na ili tuweze kuhakikisha Kenya yetu remains peaceful. It is very, very necessary. Wacha niwaambie, unless you really get yourself to a situation whereby unapata shinda ndio unaelewa what peace is all about, I am telling the leaders of this country and everyone else, please, we have a responsibility to secure our country. I remember with a lot of pain and tears the many hours we spent in 2007 amending the constitution to allow a coalition government where the Kenya was planning. Nobody would want to get this country there again. So let us be cautious. Let us even be diligent enough as leaders in this country. Let us not take the peace that we have in this country for granted. The community, the society. We come back here. Kwenye na besa ira bomba kutumia the rest of your life. Idira kwenye diatia harakua. Ni torone, ni ata bomba kuona antoba kututendia na kinyama atu na atu tuka. Aturombe diye, tebo, then tuka distribute. Antoba kianda ba Andre.